coup. Yo yé ñun ñew yow ji sa yow ji sa fa fe ñun ñew ça fait joli yo mbok très joli yo ka dem né riban jaw hama fulu riban jaw ala fu wo yé la yé wo na hon sin mo baare dangereux yo bo hudud ba si henda won won wa ka wabu di ajua hudud a par sa mo na mi chambre bel kris de no ndro ha ke wa ka wabu di ale jua ba he ñun ñi i hausi o i nerve ha wa tso wabu di miezi mungu wa sujudi ya mungu et la parsa wa sujudi wa sujudi ya ujua le jua sole hudu huda nerve haram bi ajambi ya mtume Suleiman ya Suleiman inni wajadtu imra'atan tamliku si parsa mwana mshe na wandu wa sujudi ya ujua ba henyu nyinu ngambe wa aya ina mende ni Allah yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khaba'a fi as-samawati wal-ard imana watu sujudi ya mnyezi mungu uri ni kwe mariziki wa mbinguni hari ni kwe mariziki hari mwe arudhi hari bulie mshahula rili mnarengo msonko uli vali hanyo hari mivali shahula ilawa hari tole ya mariziki ya mihongo nezenrovi imana ritu sujudi ya mungu ujue za banda ya neza venuha shari sujudi ya juwa haiba bakuwe ngobezo sujudi wa mbiashe mimi nso harimu wa sujudi ya ule juwa nso harimu wa sujudi ya weye miri shaminga mu harimu wa sujudi ya Mwenyezi Mungu ngo sujudi harimu aya yino yende maana yino wambilo yotsena ngo sujudi ya sabari ndini ngo reponde ila nyungi ngo ireponde wambiashe ikanga wa sujudi ya ujua na mwezi na imitine kina shaminga msujudi yu lillahi rabbil alami vahe kutilo harimu listi ya huwa kusujudi ya Mwenyezi Mungu vahe shetani hata biha ukaiye ulangu harimu listi ya huwa sujudi ya Mwenyezi Mungu ulakatu harimu wa sujudi ya wale jua au mwezi au jao shetani ngukoze roho uwasa wa reponde lila suala wa mbilo Allah ya sujudu lillah ya kwa tu sujudi ya Mungu shangu wa sujudi ya wezi nyama wa sujudi ya najua vahungu ambashe mitindekino wanro wao shaminga msujudi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah ya salam. Allahu akbar. Takbir. Ya mte takbir ya. Allahu akbar. Fund yonde numéro 9. Numéro 10. Deja armwa 2-3 minutes nge jongde ya sartimizi ze ayazinu zo 14. Kanga bwa ndo fikiru kabo funzi suit kango jo hiu TV ya 14 hizo urambie tafsiri hayo ngojo kabo ulete utie ja una publicity kabati za publicity kabati inu darasa special inu darasa exceptionnel na mwanzo ni wasulize aya mbili za tungeza shetani ya kaulila sharika handisa zinranzi rijue maana hazo rihundre baraka bismillah ngarendao harimwa ye verse numero 10 ye aya numero 10 inu ngiyo harimwa suratu as-sajda ye suratu as-sajda kukonyo doi shewandwe ma imamu humsirini wado isoma haswa ye vandredi botasi yani ila njema humri isoma yoti farudhe kakuja isoma mratu shanga bufu iba niyo farudhi mrasu some suratu sajida na suratu linsani ya vandere dibotas. Yoyeti farudhi. Yonje meka usomu. Sebu. Shayoti farudhi. Sheka usomu mimukulu Allah wahadu awekir. Zimpaka usomu hii. Sheka usomu yonje mu. Sebu. Haizo. Ye sura yinu sajida. Na manzige numero 10. Ngiyo harimwa suratu sajida. Verse numero 15. Na manzige verse numero 15. Aya numero 15 ya suratu sajida. Ya mnyezi mgwamba ajarumu aya inu, mnyezi mgwamba ukana, innama yu'minu bi ayatina, alladhina idha dhukiru biha kharru sujadan, wasabahu bihamdi rabbihim, wahum la yastakbirun. Aya numero 15. Ya numero 10, ya aya numero 15, suratu as-sajida. Sajida, naam. Basi aya isla guati ni manati ni rambiru sari sujudi, mnyezi mungu elezo. Innama yu'minu bi ayatina. Hakika, uwanruwa amini ze aya za hatu. Mgunde wambu. Innama yu'minu bi ayatina. Hakika, uwanruwa amini ze aya za hatu. Waamine Kur'ani. Ewa rendejo anruwa amine Kur'ani. Mgungu ufungu wa fumbu. Haba aladhina duwanrikao. Itha dhukirubia. Ikawishelezizi wa wasome wa ye Kur'ani yo. Yewo fanyaje kharru sujadan ubeza wasiwanzi wasujudi Allah wasabahu bihamdi rabbihim wasubani wajana uradi watukuza Mwenyezi Mungu watukuza Mwenyezi Mungu wasujudi wahum la yastakbirun wako rumia uje wiruka yabona kantivanu nasoma mpaka mtsujuka ni sebada sujudi na minga mkozo emindu mindu na banu Mwenyezi Mungu amba owanruani amini wa aminiye Qur'ani hangu ikawa somoze aya za hangu urenda
usa wansi wa sujudi wako rumia ujewiru nimranga do mpira ndo msabala nende ne sujudi wato weza watu wa sujudi wano waliyo bala Allah abahungu ndo wa sujudi uonese kwa huamini Qur'an huamini Mwenyezi Mungu weti mjewiri kutina kiburi wala kusina kiburi mbele yahe Allahu Rabbul Alamin sujudi Allah subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la Baki shetani hashemeza, shetani hakoza, shetani adama, umirabnu Adam. Mwanadamu hambilwa sujudi tola hasujudi, ngujoka unjia mbevoni, mitambilwa nsujudi tiharaya, taminga mjiyo mroni, shetani yushemeza hakoza, ye utabiga, hata mpaka ujusa shahitwa bali. Shetani ye utabiga, hata ishahitwa, yedohozi waja ushahitwa shisimuota, ye, jusa shitwa ye, nisikota yewe, usisujudu wewe, manatini wewe, na mimi shetani tiharana sujudi, mi shetani nja sujudi, we mwanadamu sujudi, jusa shitwa ye, shetani utabia swafi, subhanallah, yende aya numero 10, innama yu'minu bi ayatina, alladhina idha dhukiru biha, kharu sujaden, wasabahu bihamdi rabbihim, وهم لا يستكبرون دو امين منزي مungu وامين يه قران يهاه وسجودي وتي وجويري كواتنا كيبوري باد اورغوي يوندي ايا نيميرو 10 يوندي ايا 10 يسوره سوره السجدة يي فيرسي نيميرو 15 تسمبيا نوك ايا نيميرو 15 فيرسي نيميرو 15 سوره السجدة يوندي ايا يا 10 وهرمزي ايا 14 numéro 11 fundi na rebezera za numéro 11 rujoja rumazila aya 2 numéro 11 ye numéro 11 daibi bo fundi e numéro 11 yinu suratu sad ye verse numéro 11 ikaurambilo kari somo risujudi za barindi ni risujudio ye za barindi ni weshwe tafsiri ngamjo ya babasa suratu sad daila sura bo koitwa ndi somo ndo ni sad والقرآن ذي الذكر صاد هرم سورة صاد بس هي verse numero combien سورة صاد verse numero 24 هرم آية يا 11 هي آية يكمن نومي جارما زو كمن أنن هي سورة يبارو سورة صاد هي verse numero 24 Harime verse numero 24, ngabu aya yabo, yonde aya kumeno mweja, rambilo risujudi, harimo sura tuswad, verse kombie 24. I aya yamba indrimi, mnyezi mungungo lezo, harime Qur'ani sura iyo, wadhanna Dawudu annama fatannahu, fastaghfara rabbahu, wakharra rakian wa anab. Allah! Mtume Dawuda, hafanya nrongowo, hafikiriba la ladhambi yafanya, hauka hauzi siwa masuala, habeza jibu rahaye jaujua wola izo ya hamba na mwishie umtume Dauda wajamro mwambia rongo bahe habeza juiji hato wa decision na balaka jaishie ye conversation ya hewa bili ya buhajua kafanya naye ye utso hukumu na buku jaishie wabili abo hiyo foti umtume Dauda fanya foti yani ngo juije mimi mzima na buku jaishia mwishie wa hili uiharongo ya rongo wangalaze kweli shakuja juiji Shakutso ishlam nzima hushish. Mtume Dawuda atuwa kafanya na. Yafanya? Wadhona Dawuda. Hajua au hafikiri Dawuda. Anama fatana. Ukaula mtihani ramnikari mwone. Basajua kafanya error. Yafanya? Fastaghfara rabbahu. Hasujudi. Hata hasama hauka Mwenyezi Mungu. Daheka bako kusujudi. Mungu yetu usamihe madhambi yako. Rahawa jajusa shaitu arume aya iyo. Yewa? No. Ikausomwe aya ina. Husujudi. Weto samihule madhambia huwafanyo sukuli. Bofu. Weto samihule madhambia bilo sukuli na bota sili. Ikausomwe bojioni. Weto samihule madhambia bila bota sata bojioni. Bofu. Tisomwe masiwa. Masiranzi bota sata bumasiwa. Bofu. Tisomwe bota sili. Weto samihule madhambia bila bumasiwa. Ikausomwe aya ina husujudi. Weto samihule jamtume Dawuda. Kutoshi aya. Wadhanna Dawud. Anama fatanna. فاستغفر ربه وخر راكعا وانا يراكيا كفمبولو يو سجودي وتفكر كراكيا ركوع لا يراكعا يكفمبولو باب يو سجودي يو سجودي وخر راكعا يعني حسي وانتي حسجودي ده لكلمة هو شيا راكيا نغابو آية يكو غامبا وان اركعو نبالا نغامبا وكان مسجودي نبالا هو شيا وكا ركعو شا ركو يمرو نيا مجاو شا لنا من واجوا
Sharabu ruku sunyama rukuja. Sha aya Qur'ani yamba irkau. Ilangamba uri sujudi. Irkau. Kabu ayamba irkau na msujudi. Kabu ayamba kana irkau na mwabudemi ya simu. Haizo, base aya inu. Ika kujaba ninde numero 11. Ika usome aya inu. Verse numero 24 ya sura Tuswad. Ika kujaba kusujudi. Goto samihile madhambia. Baheshe tuwani utabira. Wayawona wasujudi. Wasamihile madhambia hao. Watilo harume listi ya hoa nrombe. Allahu akbar. Wukunga sina madhambiri taujua. Yenda. Badiba nga sina madhambiri fanya urijua uritubi yao. Shainu. Dala utu ya juu. Ya madhambi. Dala madhambi utu ya juu. Ika usujudi nga sami. Ya madhambi wukukutu ya juu. Wanangawena madhambi wafanya kuja swali. Yungo jotubia. Ngawe na madhambi wafanya huno mvinyo uvurubange ufanya zina ya ungojo tubia shangapo madhambi wako kutuya jua yesi jida yonge banguwa ngendo ya bangu ya lauto ya jua ya ungojo kutubia mandongo utujua na bada ufanya example hurongo za mrunai kujajua kabale mru lata bihoro wae hundu dhambi na bada kujajua hubiri huangali ya mru na bada le ditoli hundu dhambi na mla umangali we kujazijua na bada ufikiri kama mru juja kujajua na lila dhambi. Lafunga wana mrongo wako ufanya erari kujajua. Hurongo za mzadza hako wame. Hurongo wa haku. Hurongo dhambi na ukujajua. Ufikiri kaila belaga kufanya na mzadza. Au mzadza hako ambia rongo humra. Hebo ma. Hurongo za mru. Hurongo za fundi wako. Hurongo za mzadza hako. Hau mpani hubirinzi ya. Nga wana kasina erari. Karasi juwa kabala ufanya erari. Basi suzo hamba. Yani alkhataya. Yana madhambi matiti. Hukumru katu ya juu. Madhambi matiti matiti wakumbu katu ya juu. Erori wakukatu ze juu. Aizo ikawusu juni yungu tusamilwa ze erori za husi kukamili watu kawuse juu. Allahu akbar. Aizo yonde aya hiyo yonde aya numero 11. Numero 12. Ili rijo bezari wa suli wala basa. Rijo harmazila aya mbili huko. Yonde rijo kautimize aya mbili zile kati mnikanizo. Ne tafsiri hazo rijo zia. Ni aya kumbie bufundi numero 12. Saruhu harimwai aya numero 11. Ikawari mambia nukaila ngiyo harima suratu asijida. Simambia ni tafsiri ya hayo. Wazanna Dawudu annama fatanahu. Fastaghfara rabbahu. Fastaghfara rabbahu. Wakharra rakihan wa anab. Sibu nti hasujudi. Awumbu mungu. Piazi mungu msamihize erorizi hake. Wahungo sujudi wahu njiyo harima wanru kawo. Ufanya nai wakubalu kawo wanadamu. Wanadamu ni ukoso. Kusujudi. Waki mungu ya upardoni zembi. Ika ungo zifanyo kutuzijua. Numero 12. Okazi ayangizo 14. Zabosari wasuli karibu nga dora timizi. Numero 12. Ye aya. Numero 12 ya usujudi. Inu ngiyo harima suratu Fussilet. Ye sura yo hamba suratu Fussilet. Verse numero 37. Einu ngara sujudo za barindi ni numero 12. Suratu Fussilet. Fundi na mregistre. Suratu Fussilet. Verse numero combien 37. Sura hirwawo Fussilet numero 37. Ye aya yunga mbawo jibu fundi. Aya yunga mbawo harima suratu Fussilet numero 37. 3 na 7. Mungu miraru na mfuka ringa mbao. Wa min ayatihi laylu. Wa naharu. Wa shamsu. Wal kamaru. La tasjudu li shamsi. Wala lil kamari. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. In kuntum iyahu ta'budun. Ya Allah. Ye verseinu numero 37. Yonde verse ya 12. Numero 37. Suratu Fussilet. Mnyezi mungu elezukani. Wa min ayatihi. Uharimaze miujuza za mungu. Parmize mirakli. Neze miujuza za mnyezi mungu. Ehindi. Wa min ayati za miujuza zahi. Alaylu nde masihu. E masihu yaja. Eyalu yajaje. Yo miujuza. Tuangale masihu namna ya haja za nyorazi wala umwezi uja. Izo pia miujuza za mungu. Miujuza yo mirakli. Uku usija jeje. Nyora zisi wala jeje. Mwezi. We miujuza. Alaylu wa nahar, nane mitana, yomi ujuza ya mungu. Namna kuto wale juwa botasi, hatu wawo mwezi, yema yingu yala. Pia yomi ujuza ya mungu, yemita nane masiku inumi ujuza ya mungu. Eyawo ilomi ujuza, elifanya jibu mnyezi mungu. Habe indini, wa shamsu wal kamar. Nane le juwa, ilami ujuza ya mungu, namna lilio, wal kamaru, nano mwezi, zila mungu da ya umba. Shangabu wa sujudi yao, umwezi. Nga wakusu judia lejua. Yodini wakusu judia lejua. Hundo wanduwa wala. Yaduwa mwa namrutha. Wakata mtume Ibrahima. Wajirande mungu. Hazawa sujuda lejua.
ingawa ku sujudi ya shetani wanuamboma illuminati wa sujudi ya shetani wakamgungurambio la tasjudu li shams mti sujudi ya lejua wala lil kamar mti sujudi ya mwezi mti sujudi ya zimruizo mti kiharmu wa sujudi ya lejua mti sujudi ya mwezi mti sujudi ya shetani mti sujudi ya manadamu mti sujudi ya mbahiru wa sujudu lila na msujudi ya mnyezi mungu aladhi khalakahuna ya umbezi mruizo na msujudi ya umbezi mruizo shamti sujudi ya zimruizo inkuntum iyako taabuduhon ikanyido swali mwabudi ya mungu ina msujudi ya mungu riwane yewa hongo sovonti msujudi mufwe kanja sujudi hongo harimu hatare je kwa kumuhamba inkuntum iyako taabuduhon ikangu wabudi ya mungu wewe uswali ya sujudi ya mungu riwane na msevonti msujudi wambi kami msujudi ya lejua wambio kami msusujudi ya shetani. Shanga msujudi ya mnyezi mungu. Wakungo sobonta wasome aya. Wendi wasujudi. Subhana Rabbi ya ala. Tukusujudi ya mnyezi mungu. Amin tusujudi ya lejua. Amin tusujudi ya umwezi. Amin tusujudi ya shetani. Shanga msujudi ya wewe. Wakatile malaika wambilo. Wemungu wambiboni. Wake shetani ngutabiwe roho. Ayayayayayaya. Wala hamilo asujudi. Tula sujudi. Tula hatukuziwa. Mimi tiharana sujudi mi shetani. Shetani ngutabiwe ngu kozo. Ngushemezo. Hadokoza. Hata ujuse shahitwa bale. Eka ujusa ndabu yako urespire. Raha. Kwa juza shito, shetwa neka shindia respire. Yu tabia shetwa. Yu koza swafi, nga mkozo. Yu usujudi hau. Apo mungu yamba usujudi, mungu usujudi kwa li hau. Laki shetwa neka tabia. Apo usujudu, subhanallah. Inkuntum iyahu tambuduwe. Yonde aya mime roduzu. Yonde mana wukonga sujudio. Eka wasule aya iyo. Usomo yesura iyo. Uwasuilo garima yesura iyo. Yambu awo suratu fusilat. Verse numero 37. Yo numero 37. Ngo sujudi aya iyo. Mnyezi mungu ya kaurambia. Ika na riti sujudi ele juwa. Riti sujudi omwezi. Na riti sujudi mnyezi mungu ya reumba. Bahongo wendo wa hundo utukufuo. Unjo harimu wabudi ya mnyezi mungu. Wasujudi. Numero 13. Na juhari mwini mero 13, ababari bakisha na mbili basi wakati yu, nga mjoto wazile aya mbili, zabali ya idarasa ne sekre, shabani nupia inu de sekre, wakala zimari juweze aya kumena nezi, ni mana hazo, ni mana rasujidi yao, ngera ambi zile aya mbili, inamina za dzuba, ilirujo uzia. Numero 13, fundi na kweze rezatu, numero 13, ye aya numero 13, inu ngiyo harima indini, inu suratu nejmi. Numero 13 inu suratu an-najmi. Suratu an-najmi. Suratu an-najmi. Alafu suratu an-najmi lele rukuhamba wa an-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiku anil hawa. Bahiye sura hiyo wa an-najmi basiye aya numero 19. Ika usomu suratu an-najmi. I aya numero 19 ngo sujudi. I aya bendini aya yamba ukana aya fasjudu lillahi wa abudu aya itende ifumbua yamba ukana evanuze aya za mnyezi mungu akahamba afata an tadhakuna wala tabkun wa antum samidun evanu wanadamu ngamwishia uze aya za qur'ani zenu ngamtsehao na ufanya blagi kamtswele waye valeria hezi aya hizo. Na huyo ndi mirongo ya mnyezi mungu. Baseka kwa ili nyinyi. Ngamu aminwe Kur'ani. Ni mirongo ya mungu. Kutiva mojano wandu watse hawa. Wadharawe Kur'ani. Mungu amba fasjudu lillahi wabudu. Yesu judiri wani. Yesu judu mwambudi mnyezi mungu. Bahungu wambu. Minti kubali Kur'ani bu mungu. Minjara ya Kur'ani. Mikadu ufanya blagini Kur'ani. Miti sifanya madharau na Qur'ani ni. Nisi stay Qur'ani ni fani mungu. Nisi sujudu. Mundu wa sujudu wa mbiye munguka. Tisujudi. Ti amini Qur'ani. Mimi nitufanya mzaha. Allah. Bufinja sujudi. Abuhu mga wa rumahatari tena abu mkani baraka. Bufinja ka ujua. Yede mana abu kule ungo ujua mkani baraka. Aba alhamdulillahi wa ujua uzabari izu ranguleo. Yewa. Kule ujua ze ayayizu imana abu. Kujue mana wambila usujudi. Ngojue mana ujoka usujudi. Ngojue ze faida za hazo. Ngojue ze hasa. Awele ujua. Yabu shukura mnyezi mungu. Zabari. Mimi fundi Jibrilu tende na usomesa hizo. Yewa. Mnyezi mungu. Lea jaili ya mimi ni jeni wambi. Hauka mnyezi mungu yende usomeso woyanza. Yohalimu manyesha. Mungunde usomeso woyanza. Yeye ndea jaili ya mimi ni usomesa. Yabu watidami. Mincha usomesa barongo.
Shauwa Mungu de ya jaili yoka wende sababu usomese mungu wala za nongo hizo. Awende Jibrilu wa wala. Jibrilu wa mwanaida mwanaida. Hizo kuna uwa na ya mitume waje. Wawa sa wafo mitume. Masuhaba kwa nahuji. Ya wende asisi sirulu wa basa. Hivo mungu yu. Ya upusezi umbeza yoka amwanzu usomese mungu wala za nongo hizo. Usomese mba ba wala juwe za nongo hizo. Hizo mungu lazima shukure mungu wa alhamdulillah. Na wanlona mwana zijuwa ba njuwa hini fanyirane jafu. Waka menjaka ujuwa ba alhamdulillah. Shukura bomu. Waka ba mjuwa hizo njuka ufada mjuwa zi sijida njuka usujudi nemana. Nehasare kanja sujuda bura nzile ubofundi. Mjuwa ziste. Hizo ya boyo ndi nimero 12. Kamu njuwa harimwa nimero 13. Awore bakisha na mbili bae. Sati fumbua ila. Sari fumbua ila 13. Ngarja uharimwa. Sari fumbua e nimero kombie ila. Watukufu Islam. Risari fumbua suratu fasjudu lillahi wa abudu ya bo risari ja uharimwa ila. Risari ruhayabu abasanga ja uharimwa enumero kato, numero 13. Abasanga mju uharimwa enumero 13 ili njo uje 14 rezi. Numero 13 bufundi. Enumero 13 inu yohamba suratu al-inshikak. Ila sama unshakat. Numero 13, narabezera justre vitfe, numero 13. يا سورة يوهامبا سورة الانشقاق سورة الانشقاق اللي لركوهامبا إذا السماء انشقت هلا في سورة يو هرمي آية numero 21 يودي numero 13 numero 21 يآية يابو يكون رجوتي مزابا هل نمني كنزي آية مبيلي يكون دي زبالية تيمو كاتس مني كنزو رجوتي فاتيا رزية يمانبيا نمانيس آية مبيلي يزو يكون لوكا دمغا كوريني كا يلو مهمو أمتي مزابا نابا سايو نمنويت يآية ينو سورة الانشقاق سامبا numero 13 سورة الانشقاق يندي نيميرو 13 نيميرو 13 سورة الانشقاق سورة الانشقاق نيميرو 21 يو يغامبا نيميرو 21 جوني ساميه نعم نيميرو 14 جوني ساميه يندي نيميرو 14 بلا رفنبوي 13 يندي 14 جوني ساميه ينو يندي نيميرو 14 Joni sami bwa tukufu nga watunga ba 13 wasamba 14. Balari fumba bese 14, bese fumba 13 abaha ndi numero 14. Inu ndi numero 14. Risari fumbua ye numero 13, wana deja parle.